tunakufungulia mlango. Kishada Online TV. Tuzungumze. Ya tunachokuja kuamini inawezekana kuna watu wanafanya michezo na naamini kabisa serikali na mkono mrefu kabisa. Kwa hiyo kitu kinawezekana kabisa kufanyika uchunguzi na ikajulikana nani anafanya hii michezo. Sababu hivi ni michezo kabisa ambayo inaonekana ni ya wazi. Tuna miezi miwili au mitatu Kariakoo imetoka kuungua moto soko la Kariakoo. Leo nakuja naungua soko. Ni kwenye masoko tu ndio yatokea ajali ya moto. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna michezo ambayo inachezeka ambayo iko wazi kabisa. Kwa sababu tukiamini kama serikali na mkono mrefu ni kitu ambacho kinaweza kabisa kufuatilia na kujulikana nini kinachoendelea. Wewe ulikuwa unafanya biashara gani hapa? Sisi hapa nilikuwa na biashara ya mashuka. Mashuka. Yeah. Na duka lako lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Nilikuwa ni kibanda tu kidogo ambacho kina kama futi 6. Futi 6 futi 4. Yeah. Kinachukua mzigo kiasi gani? Mzigo tu wa kawaida wa biashara tu mfanya biashara mdogo mdogo. Tangu ni Ibrahim Thomas Ndakideni. Ni mfanya biashara wa Karume. Jana majira ya saa 7:30 moto ulitokea magharibi mwa soko. Kwa hiyo mimi hatua niliyochukua nilipigia wenzangu ambao hawako hapa nikawapa taarifa. Basi sisi tuliokuwepo hapa hatuko mmoja au wawili, tuko wengi wengi. Ndio tukajaribu jitihada yoyote ya kuzima ule moto ikashindikana. Kwenye mliingia ndani huko kabisa? Mimi nakaa hapa na linda store yangu, moto ulitokea pale. Tukaenda yani kutoa msaada tulishindwa. Ndio tukapiga simu fire. Lakini matokeo yake fire walikuja moto umefika. Kutoka kule mpaka hapa. Sawa bwana. Na mimi banda langu ni hilo likaungua, ila bahati nzuri kwa kuwa nahifadhi mizigo ya watu. Na nalala hapa kwa ajili ya kulinda hiyo mizigo, ndio inayonipa riziki. Mwenyezi Mungu akanisaidia nikatafuta vibarua tukaokoa ile mizigo tukatoa nje. Mizigo ya watu wako wote ulitoa nje? Nilitoa nje. Miwili, mitatu tu, midogo dogo ndio waliba waizi. Maana ukienda hivi shehe kuchukua mzigo upeleke, ukija unakuta umechukuliwa, basi kabidi nisimame mpaka nitafute mtu akae pale, ukipeleka ulindwe na huku store ilindwe. Maana ukiacha wazi sio kwako tena. Kwa hiyo niliokoa kwa njia hiyo. Wewe ulikuwa una vijana au wafanya biashara wangapi wanaweka mizigo kwako? Alikuwa na kama 20. Na mizigo yote karibu wote umeokoa? Niliokoa. Mitatu midogo dogo ndio imeibiwa wakati wa ile kimbiza. Unaitwa nani? Mimi naitwa Isaya Jembe. Okay. Fanya biashara hapa Karume. Kumetoka hapa tumefunga jana saa 8 mchana kwa sababu jana si weekend. Menda huko tunapigiwa simu sasa baada tunarudi hapa ndio soko lote lishashika moto. Tukaanza kutoa mizigo kama vile mnavyoona kule tumefunika na maturubai, lakini mzigo wote umelala ndani, wote umefungiwa. Jana tumeshusha maji gari 4 humo za afya. Mzigo wote umelala maji 4000. Wote umebaki na tuliokoa ni haya hapa kama mnayoona. Lakini mzigo wote umebaki ndani humo. Hakuna kilichotoka ndani zaidi ya hasara. Kuna kitu kingine kinachoeleweka humo. Thamani ya mzigo mbashara. Alif sana brother, kwa sababu gari moja maji 1000 sawa sana milioni 1,800,000. Wepiga mara 4 hapo. Tusamani hela ilipotea huko. Hai banda tumetoka kukarabati juzi tumetumia kama milioni 10. Mali kwa tangia ile tulivyojengaga tujue kulikarabati, tumejua kulikarabati juzi hapa. Mwaka ulivyoanza tumeikarabati limekaa fresh. Tunashusha mzigo. Jana tunaondoka tumeshusha tu mzigo tukaondoka narudi soko lote limeungua. Toka kama hivyo. Kwa hivyo tulivyobahatika kuokoa ndo kama hivi vinavyoonekana, mali zimezagaa hivi chini kote kwa hamna kitu. Nini zote zimeungua. Yeah. Hata sijapoa baba, mimi naitwa Halima. Mfanya biashara hapa. Nauza chakula mantilie. Yaani jana mpaka saa 2 usiku niko hapa. Nimerudi nyumbani asubuhi napigiwa simu. Napigiwa simu asubuhi vitu vimeungua.
kuna michele humo imeweka maunga ama vitu kibao. Yaani hata sielewi nafanya nini baba. Yaani sielewi paka sasa hivi sijui nafanya nini. Na biashara yako ilikuwa sehemu gani katika maeneo hayo? Biashara maeneo hayo hapo hayo. Haya hapa maeneo ndio biashara. Unapata shida. Tunamka masaa 9 usiku atulali. Kwa ajili ya kuja kupambana na elimu na watoto wetu wapate elimu. Wenye serikali watoto hao wanasoma vizuri, wanakula vizuri huko. Wanapelekwa mashule na magari mazuri. Sasa watoto wetu tuwafanyaje? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment Kishada Online TV.